there is a different way of doing it, I will look at it. That's why. Rais, pengine uzungumze na Mkenya, manake hili ni swala ambalo tulishuhudia wakati ambapo watu walikuwa wakiokolewa pale. Kuna wale hata walikuwa wanakataa, wanasema ya kwamba wanataka kuniua, kumaanisha ya kwamba swala la dini na siasa ni mojawapo yale masuala ambayo yanafahamika kama emotive issues. Zungumza tu na Mkenya kuhusiana na umuhimu wa kuwa macho zaidi anapofuata hata dini fulani. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Kenya, tafadhali tuwe waangalifu. Kuna mafundisho ambayo yanaelekea mahali ambapo si pazuri. Ukisikia dini inaanza kusema usiende hospitali, usipeleke watoto wako shule, sijui dunia inaisha, sijui miezi 6, sijui miezi 2, ujue pale kuna kasoro. Ukisikia mtu anakuambia uza mali yako upeleke pesa kwake ndio upate sijui barabara gani ya kwenda sijui mahali gani, kuzimu sijui mbinguni, lazima tuwe waangalifu, so that as the citizens of the Republic of Kenya, it is very, very important for us to know that radicalization of whatever nature, radicalization in terrorism, radicalization using religion, radicalization using politics is dangerous, because it leads people to make irrational decisions. And we must always be careful. Right. And that is why I have said, because this incident is serious, I would want to listen to religious leaders, religious professionals, to tell us, how do we make sure that Kenyans, innocent Kenyans, are not radicalized using pulpits or religious doctrine? Because what the likes of Mackenzie are doing is what Al-Shabaab are doing. One using the Bible, the other one using the Quran. And we must deal with that situation because it is a real situation. And we must deal with it. Mr. President, just as we wrap this up, you've admitted that yes, there was complacency.